My name is Charles Bahati. I'm working with the MAVUNO Project as a project leader. We have been cooperating with the Engineers Without Borders from Sweden to help the families to have rainwater harvesting tanks. The rainwater harvesting tanks has got a great meaning in our area simply because now the water for this some of the families, the water is at their near reach. Naitwa Filimoni Silvestre Nzaro, na miaka 25. Naitwa Josephine Filimoni, na miaka 21. Tuna watoto wawili. Mmoja Edita Filimoni, ana miaka 11. Mwingine Lewina Filimoni, ana miaka 9. Tunalima maharage, mahindi, migomba, nanasi, na magimbi, ilikwara, na miwa. Na karanga. Afu tunafuga kuku tu. Hatuna mifugo mingine. Tunachota maji cha Katundu umbali kilomita 3. Na anayechota wa watoto. Na mwanamke akitoka kazini kulima na kuchota maji. Nikipata kisima nitafurahi sana. Kwa sababu nilikuwa nakosa maji hata ya kufua na kuoga ya kuosha vyombo. Na moja kwa moja nikipata kisima nitafurahi sana kwa sababu nilikuwa natoka kazini kulima mida ya saa 8 naenda chakatuni kuchota maji natoka upande mwingine hata na watoto muda wa kujisomea unakuwa upo akitoka shuleni saa 9 na kuchota maji akitoka jioni kuchanja kuni kwa moja nikipata maji watoto watakuwa huru katika masomo yao na mimi pia nitakuwa na ratiba nitakuwa nikipendezwa na kupanda hata na vitunguu hata nyanya hata kabeji na moja kwa moja na matumizi ya maji hata ya kupikia ilikuwa nakosa moja kwa moja tukawa tumeshapata na maji ya kupikia chakula na kuoga na kuosha vyombo hata mifugo ilikuwa nakosa maji ya kunywa hata kama kuku pande wa kiangazi tuta maji ya kuku ya kutumia kwa moja nitafurahi sana nikipata maji. My name is Caroline Nielsen. I work for Engineers Without Borders in Sweden as a project coordinator. I've been a member of the organization since 2011. This project started in 2008 as a private initiative, and since 2012 in January, it's one of Engineers Without Borders in Sweden's projects. I think this is a good project because, first of all, it gives the families better access to safe water. But it also takes a lot of workload off children and women, since children are most of the time responsible for fetching water for their families. And now, instead of walking the long distances up to 6 hours a day to get water for the family, they can now put more efforts into performing good schoolwork. When a water tank is about to be built, it's always the benefiting families themselves that need to prepare for the water tank. They have to dig a hole 3 meters in diameter and 2 meters deep. They have to collect all the rocks and sand, water, wooden poles and things like that. That can be found locally for the construction. The next step is to involve the local constructors. So when the trained constructors come to the place, they start by covering the bottom of the hole that the family have dug with the concrete.
After that, they build up the walls of the water tank with rocks and sand and concrete. When the walls are approximately half a meter to a meter over ground, they cover the inside of the water tank with cement and put wooden bars on top of the walls. The wooden bars are there to hold up the iron sheets that will make up a lid or a roof of the water tank. The inside as well as the outside of the water tank is covered by waterproof cement. There is always a pipe put in just below the height of the full water tank where excess water is let out. In that lid, an opening is made through which you can fetch water using a bucket or something like that. When water falls on the roofs of the houses, it's led through pipes down to the water tanks where it can be preserved for later and drier periods of the year. Most of the time when those water tanks are constructed, 3 to 5 families are joining together to build one water tank. Since the benefiting families are doing such a large share of the work to construct those water tanks, they only cost about 550 euro each. That means that with a quite limited amount of money, we can make a big difference for a lot of people in Karagwe. According to statistics, inborn diseases which used to be caused by the water now has gone down because water which are being harvested by the rainwater tanks seem to be clear and good enough. Naitwa Daniel Paulo, mzaliwa wa kule Kashazi na miaka 28. Naitwa Kimirembe Daniel, mzaliwa wa Kasharazi, miaka 25. Wa kwanza ni Jacqueline Daniel na miaka 8, mzaliwa wa Kodi. Wa pili Florence Daniel ana miaka 5. Wa tatu Kaumbia miaka miwili. Pata hila za familia tunalima maharage, mahindi na mtama. Mtoto wetu anayesoma ni mtoto mmoja. Tulipomaliza kujenga kisima, alikuwa anaenda amechelewa, sasa hivi anakwenda mapema. Tumenufaika vizuri sana. Ayo kweli kisima ni kitu kizuri kwa kuwa tumebadilika vizuri, tuko tunakwenda mtoni, tumekuja tumechelewa, kurudi kazini tunakuwa tumechelewa. Tulipomaliza kupata kisima, hali ni nzuri kweli, na majirani wanaomba maji tunawapa. Performances of children has gone up because they have enough time when they come back home to review their studies and their homeworks. But also women are able to concentrate on seminars and workshops on the other related programs. We really thank everybody for supporting and joining hands with this project. And we ask you to keep your support on so that we may assist more and more families. Mimi ninavyoona Mavuno inatusaidia iendelee kujenga. Sababu moja au nyingine tulikuwa tunateseka sana. Na wengine wanaendelea kuteseka. Wakaendelea na miradi wakawajengana wengine, tunanufaika sana.